Nimerudi tena kawaida kama kuongea kama Sterling mwenyewe. Nimerudi hapo nyuma nikisema hizi vita za Kongo, hizi vita za Sudan. Ukipata inji inapigana, most of the time inji ukisikia inapigana, hiyo inji si ati inapigana ati kwa sababu wanapigana. Kuna vitu kadhaa zenye wao wanapigania. Kitu ya kwanza inakuanga ni gold na mafuta. Hizo ndio za kwanza wanapigania. Then tukuje tukumbuke RFS, huyu jamaa, huyu mkubwa wa RFS. Juzi mlimuona amekuja hapa kuleta meeting. Na mkumbuke kitu inaleta shida sana na RFS na Sudan yenyewe ni maneno na gold. Na ukisikia Ruto alikubali huyu jamaa kuja hapa, wa Kenya mkwame wache msikie. Amunanga masikio leo msikie. Na mjiulize, mbona huyu jamaa alikuja hapa? Mimi naambia wa Kenya, mkisema nitakuwa nimevuta bangi, si bangi. Siasa sasa ndio tunapiga. Huyu jamaa mjiulize, mbona Ruto hajaiita mkubwa wa Al-Shabaab ama wa M23 wakuja hapa Kenya, watengeneze maneno yao, watoke waende. Lakini akakubali mtu mmoja wa RFS wa Sudan. Na ule RFS unasikia yeye anaiba gold. Na hizo gold akiiba, kuna mmoja hapa Kenya yeye ndiye anajua mahali zinaenda. Wakenya mtajua ni nani. Ukikuja ndio imekuja kutambulika ile jet yenye ilitumika 2022, 2027, 2023. Sorry 2023. 2024. Ile ndege yenye ilitumika, jet yenye ilitumika 2024 ya 200 million ikibeba president wetu. Ile jet akaenda wapi? Akienda US. Ilikuwa ya nani? Walisema ilikuwa ya huyu jamaa wa RFS. Na unasikia huyu jamaa anaiba gold, which means ndio Ruto atumia hilo jet, yeye ndiye alikuwa anasafirisha hizo gold zikienda wapi? US. Hakuna biashara zingine Ruto anapenda biashara za magendo. Kitu yenye itakuja tukumletea kitu more than trillion ama a million of money, yeye anaweza kusafirisha bila hata uoga. Sisi tunakuja tunafichwa ati wazungu ndio walimbukia ile ndege. 200 million inakuja inapatikana ni Mwafrika na wa East Africa na ni wa RFS ndiye alimlipia hiyo ndege. Na hiyo ndege kumbe ilikuwa imebeba paka gold. Na hizo ndio zinaleta vita huko Sudan. Ndio kwa sababu alimkubalia akuje atengenezea serikali yake hapa. Alafu wewe usikia mtu ameongea kwa Ruto vibaya, unasikia mtu anakuambia ati Ruto ni mzuri. 200 million. Unajua hizo 200 million zilikuwa zimetoka wapi? Ile ni pesa yenye ilikuwa imeshapatianwa, sasa gold zinasafirishwa. Huyu ni beshte wa huyu. Na Wakenya mjiulize swali moja, mbona kila saa unapatanga Ruto anaenda Sudan, unasikia tu amekuwa Sudan kwa maongelesho fulani, amekutana na ni fulani, kumbe si hata ameendanga hizo, ni biashara zenye anaenda. So hao watu kupigana, si ati wanapigana jia nini, wanapigana na wanagonganishwa na mtu mmoja. Jusa hii yule anajua vizuri, nilisaidia president wa Kenya na jet ya 200 million. Sasa inabidi nikuja hapa Kenya, nitengenezea hapa serikali yangu, nirudi Sudan, nifanye kazi yangu. Na hii msipochunga itakuwa kama ile ya Kongo na Rwanda. Mtasikia zile vita, wanajeshi wa Kenya wamepanda wameenda. Ya nini? Sasa hii gold zinaibiwa Sudan, zina land JKA, zinasafirishwa na mdozi wetu, Chief Commander anazisafirisha. Ndio zenye amenua nazo maboheng, majeti ndio hizo wako nazo na huyo RFS, alafu anawala wanaingia tu.
Alafu sasa wewe Mkenya utakuwa unapumbazwa akili, unaambiwa hapana, ati hii pesa yenye nilipiwa jet ilikuwa ni pesa sijui yangu, sijui ilikuwa ni nini. Kama hii propaganda yenye tumedanganya juzi, ati pesa yenye nilifanyia kampeni si Ruto alinipatia, ilikuwa ni pesa yangu kutoka kwa mfuko yangu. Hiyo ndio kitu mnafaa mjiulizenge. Wewe ukishamaliza unarudishwa unaambiwa pale taxi imepanda. Kanjonjo hii inaanza kusumbua kwa biashara. Wewe pale umetoka kwa kampuni, unasikia KRA na kungojea kukata 1000 na kitu. Unangojea NSSF ndio inakukata 1000. Unakuja unaambiwa nini? SHA unakuja unakata almost 500. Ukumbuke nyuma unakatwa pesa ya house nini? Affordable house ya mwanaume mzima amejiweka pale, anataka kuweka manini? Anataka kuweka maforeigner wakae pale. Ujiulize, wewe Mkenya ndio utakuwa mjinga na Ruto ndiye ataendelea kuwa mwerevu. Hiyo ndio kitu mimi naambia tu wa Kenya direct. Sasa hii mtu ndio huyo wanafanya biashara na gaidi kule Sudan za gold. Anakuja anapangia hapa serikali. Akitoka hapa anarudi huko anaambia Ruto sasa ndio hizo nimeshafikisha, Ruto anachukua jet enda US, panga mkutano US. Ruto anapatiwa jet ya 200 million, anabebana na wale wenye anabebana nao wa media, sijui na Maselekun wametoka wameenda. Gold inaenda kuuzwa. Na zile ni dhahabu zenye zinafanya kwa zinakimbia kwa Afrika yenyewe. Nani wajinga? Sisi ndio wajinga. Nyinyi mnapiga ati Ruto ameiba pesa zenu. Pesa zenu wapi? Ni biashara anafanya my friend. Anachukua anaenda kwa nchi zingine, anachukua kitu, anatoka anaenda nayo. Nyinyi wajinga mnasema ati Ruto ameenda kutukopea pesa. Anakopa mpaka Sudan. Sudan ni nchi ya kwenda kukopa jet ama kuchukua jet. Kuchukua jet. Kama huyo mtu anafanya naye biashara, mbona mtu tena amjajishe jet? Si ilikuwa ni propaganda. So biashara za gold na vita za nini? Vita za nini? Za South Sudan. Hizo ni vita za Ruto, RFS na huyo president. So wa Sudan mkae mkijua hizo vita zimeletwa na mtu wetu. Ile jet na nyinyi wa Kenya mkae mkijua. Ile jet ya 200 million yenye ilitumika na president ilitoka kwa huyo RFS, which means ule ni tajiri kuliko Ruto. Na huyo ndiye anaiba madini zenu, zinapitia hapa, zinaenda kwenye zinaenda. Na sisi wa Kenya tukiongea ukweli tunaambiwa tuko na midomo, tuko na mapepo. Sasa hizo mapepo zimaamuka kwa wale wenye tunataka kuongea. Mapepo zimaamuka, tutaongea. Na Ruto tutaendelea kumwambia tu ukweli. Hata kama amekauka aje, itabidi tumwambie ukweli. Historia ya Kenya imekuwa historia nyingine more than ile historia zenye zimekuwa huko nyuma. Historia ya Kenya imegonga mahali mpaka imeonyesha sisi wa Kenya tumekaa like hatuna, yani tuko na mtu ako interest ni yake yeye mwenyewe. Na situongee, tusiongee. Sasa mimi nasema nisiongee, ama ule mwenye atasema naongea vibaya ama natusiana vibaya, Ruto si mtusi, lakini nitamwambia tu juu yeye aweza akatuletea mkora hapo mwenye anampatia jet free, anaenda nayo US, anakuja kutudanganya atalitumia wale wazungu ndio wamempatia. Sio wakati ndiye alikuwa anaenda kukutana na nani? Joe Biden. Si ndio hiyo wakati alikuwa anaenda kukutana naye? Na mwana media mmoja sijui alikuwa mwanamke alikuwa nani? Na wakina hao nani? Hao Gladys Wanga walikuwa sijui nani? Walienda kwa hiyo jet moja. Kumbe kumaanisha kwa government na kwa hii upinzani kuna wale watu wote wanajua kile kenye kinaendelea nini Sudan. Kama obvious unajua ulipanda ile ndege, ile jet, ile yenye ilikosa 200 million kuenda nayo US, which means mnajua hizi vita zinaendelea Sudan. Hiyo ndio kitu naweza kuwaambia. Kama unajua ulipanda hii ndege ya 200 million, unajua vizuri zile vita zinaendelea pale nini Sudan za RFS.
Saa ingekuwa hao watu wenye walipanda ile jet wakienda US, ingekuwa saa hii hawako kwa hiyo government, saa wangekuwa wameshaleta shida sana. Lakini saa hii wamenyamaza. Na mimi naambia Ruto hivi, ile ulitudanganya, lakini ukweli tumeshajua. Ndege yenye ulitumia ni huyu mtu mwenye umeleta hapa ukafanya naye meeting, huyu mkubwa wa RFS. Mnasafirisha naye cold, vita unaacha zikiendelea Kongo. Na si vizuri vita kupigana pale Sudani.